Kale, onakule gulo, walwa share yabade ku online yoko, jibaita Gash, My God's Plan and Gash Lounge, yabade ku mwana mwala Angela, Katatumba, yawawaza abantu amatu, yare vitu vya sisi vyako. Katatumba watu kwa tugambi, Angela Katatumba yomu kwa wade ya magenya baite kushow, kuri wa God's Plan, National Gashumba. Nika nebu za God's Plan kushow wa dochi miekoji. God is a plan. What do I say? It was a very nice show, very good produced. Ojitegera. Na yungu gana wange, God is a plan, show ya gani. Wachiri wani wande chindo chinda kumbali. Umwana na afuga show ye, mpola mpola. Mbutufu, show ya denunji, na ye God is a plan, wase show ya umwana. Akukuli imba kubi. Anyway, bando wande bogera kumuna mogu wa cyberbully. Angela Katatumba ya tugambi David Wamanga. Nti ye, buchanga abao niyaka jona jarina. Takula ngako shopping mu Uganda. Angela Katatumba ya tugambi ye shopping wa badamu kulila UK, USA, Canada, Dubai. Tasubu na ngako chitumbula muwe mu Uganda. Yona liyako isa chikuli chie Kampala. Biyade bigambo, biya mwana mwala Angela Katatumba. Aba nivasikera ku internet kuna ngabe unaganya. Nivagamba wala cha atumanyile kutoka kuchinu. Ye takula ngako vintu Uganda. Ya tugambi silo wakubani tagara kukula vintu masuto wage Uganda. Wabula mbu, tiyamanyi na gula, hii yamanyi na gula vintu wewe. Ele vintu wewe yako isambu, yon nabi yako isambu, atukula wewe. Akuzitai kanji na tuvemu. Tuleke. Angelono, abata manji yomu kubachara baina mkusente. Kubanga akulide mfamile ngaga. Yomu genzi boni Katatumba. Ela sente bazina. Mbuweo kena kubaini wasingu kubane sente. Wanomi Uganda, Angela Katatumba alina sente. Watali kusaga. Na yeche mchoku kutuga manji tashopping anko Kampala. Eto nange simanyi. Ngakuruli bakuba nekuji mwali wali ku chicken tonight mwemushu mwemugure ebintu. So anyway, alina demo tugamba chona chaulira because capacity gule ebintu ebyo ajirina na ye ato tugamba nti kuchaba utayambala ngu chintu cha Uganda tagula ngu chintu mu Uganda muno then awatale kwa wadotu yingira buyingizi muganda mwezo kwa wadotu limba kino chatabuda abantu ku social media nyo ni mamugamba wachi anjiro tusirwale kutuwa kwecho. Choga mandogo sanya wapo sobo ja Dubai, wapo dabe, wapo heru, wane padi zoko sa zimba wero, chitakira. Saba, wapo tabu kite nyo, ni wala wanga wafisuri wako msiri walizi. Nenga ya badama zoko wanga achogira, hechi tuga video, chita wala wako chintu wero. In the show, karono kuda wako show, kachibate wamu, it was a good show, kuwa omwano na recreative, Sheila, and she knows what to do. Shwe badeka wa tumia kumibili ya badeba jilaba ku Facebook, kwa kwa online show. At first all, that is Jakubera TV show. Maybe when you're jacking up TV, you can get a Facebook yard, you premiering every weekend. So it was a good show. You have a good Zari now, but I'm going to get a cyberbullying. Now you're Zungu Asus. Come in, Zara down, Ghana Wangi. Gabbati, you work at Wabakada, man, never out of Middle East. Umwana ya kezi na commenting anagamba enosewa kadawa mjite kwa wisi mgenevu chikaku wazi randai akama njilo kachika kari watole anyway anatubu nilangine njida wako kufa kwa kumanya what is happening that show fanga wako la production hivi natumanyi yeah it was a good show just ya mesize mua tu wamu God is a plan eviga munga biatu kwa tivivai ojitegira alikuli kusikuni ya maga umasi nga inari pele tawa nitaina kwa update yon nako vindu isho ya badenu uji na yei shila mchuse mbiroze yuko. God is planning to show me a GC. One day I shall remember to turn off my name if you are coming. I don't know. A name would demo Teddy. You can teach, train him again. It's your color. I think I just shed out what I was. But it was a very good diversion to a Jagger defender. And indeed, the Jacoban knows in the Ramus Savan to Nava. Make sure you swag on you. Yaruzum, see Aluganda, but what you call it on the Uganda. There was a manual.